tena Jiriwas TV kutokana na kufunga mwaka kivyake, lakini pia leo Harmonize kupitia mtandao wa YouTube ameweza kupakia ngoma ambao leo tarehe 5 siku ya Jumanne ameweka ngoma inatambulika kwa jina la inaitwa Anajikosha. Hii ngoma imeachiwa sasa hivi kwamba ina lisali moja, lakini ina total viewers 1049 kufuatia ile ya wapo ambao ina siku 6 hadi sasa ambayo ilipostiwa tarehe 30 ikiwa na viewers milioni 1.4 millions. So tunaona Harmonize amejipanga kweli na inaonyesha ni mtu ambaye ameshatengeneza kazi zake nyingi, bali ni wakati wake anakuwa anaachia tu. Lakini pia tusubirie ujio mpya wa wasanii wapya wa Konde Gang ambaye wametambulishwa hivi karibuni, lakini pia kuna mwanadada Stella ambaye tumeona akiwa studio na